Movie inaanza, mwanafunzi anamvulia nguo mwalimu wa hesabu ili ampe utamu, asije akafeli somo lake la hisabati. Anataka kumpiga denda tu, mwalimu anamwambia subiri kwanza, anza kuninyonya huku chini. Mwanafunzi anapiga magoti ili aanze kumnyonya mwalimu mshedede. Mara ghafla mwanafunzi Beti anaingia bila hodi na kumkuta mwalimu akinyonywa mtalimbo. Mwalimu akashangaa, ikabidi mwanafunzi anyanyuke na kuvaa nguo zake na kuondoka, akimwacha Beti na mwalimu ofisini. Ticha anamwambia, kwa nini unaingia ofisini kwangu kama hivyo bila kugonga mlango? Kwani haujui hii ni private ofisi? Samahani mwalimu. Ndiyo, ni moyo, jisamee mwenyewe. Sawa, jisamee mwenyewe. Haya, unataka nini? Mwalimu, nimekuja unirekebishie mtihani wangu. Mtihani wako umefanyaje? Najua nimefanya mtihani na nina uhakika nimefaulu vizuri mtihani wangu, lakini umenipa max 5 zinaonyesha nimefeli. Ndio maana nimekuja kukuona. Kweli unajua ulichokifanya, si ndio? Ndiyo. Unaweza kukaa. Baada ya kukaa, mwalimu akamuuliza, unaitwa nani? Jina langu Beti. Si unajua mimi ni mwalimu wako wa hesabu, si ndio? Ndiyo. Niambie tena, umepata alama ngapi? Umenipatia max 5 juu ya 100 na uhakika nimepata max zaidi ya hizo. Nahisi utakuwa umekosea au kuna kitu hakiko sawa. Mwalimu akatabasamu akamwambia, Beti, hebu nikwambie kitu. Kabla hujafaulu mtihani wowote kwenye hii shule, ni lazima ufaulu mtihani wangu kwanza, na mtihani wangu ni rahisi sana. Utakapofaulu mtihani wangu utapata 100 ya 100. Lakini mwalimu, mitihani yote niliyofanya darasani nimefaulu, lakini umenifelisha, umenipa alama 5 ya 100, ambayo sio kweli. Sijapata alama hizo mwalimu. Okay, max 5 umepata darasani na max 95 unazipata hapa, sawa? Kwa hiyo utapopata max 95 hapa inakuwa 100, sawa? Hizo max 95 unazipata wapi? Mwalimu akacheka, kisha akanyanyuka na kumwita, Beti, sikiliza, ujue wewe ni mrembo sana. Nilipokuona tu hapa shuleni nilikupenda, na nimekuwa nikifanya kila kitu ili uweze kufaulu mtihani wako. Huu uzuri ulio, naomba usinishike. Unawezaje kuzuia mikono yangu? Samahani mwalimu, lakini ni bora uombe msamaha. Beti, hebu nitazame. Nitazame? Si unajua wewe ni mzuri, si ndio? Na ndio maana nataka uelewe kitu. Naweza kufanya chochote kwa ajili yako. Nitakupatia maksi 100 hata 200 ukitaka. Ninachotaka tu ni wewe kufaulu mtihani wangu, na mtihani wangu sio mgumu Beti. Kiukweli nakupenda. Huku akimshikashika mashavu. Beti akakasirika na kumwambia, usijaribu kunigusa tena. Mwalimu akamwambia, toka huko. Beti akaondoka zake. Wakati anatoka ofisini akakutana na Dora. Dora akamwambia, Beti, njoo hapa. Aliposimama akamuuliza, umeona nini? Una maana gani kuniuliza hivyo? Ulichokiona kwenye ofisi ya mwalimu wa hesabu? Oh, nimeona wewe na mwalimu mkifanya mapenzi. Wewe unahisi ni nini nitakuwa nimeona? Dora akamkunja Beti na kumwambia, nisikilize na unisikilize vizuri. Sijali nini unafanya. Unatakiwa uwe kipofu kwenye macho yako na uwe bubu kwenye mdomo wako. Nikisikia chochote kwa mtu yoyote hapa shuleni nitakuonyesha, na kuondoka zake. Kesho yake mwanafunzi mwingine akaja kwa mwalimu Emal. Alipokaribishwa tu, mtoto akaanza kuchojoa nguo moja moja. Wakati huo mwalimu anamwangalia kwa jicho la kuibia. Mtoto akaendelea kuvua, akabakia na topu, mwili ukiwa na rangi ya mtume. Kisha akaweka nguo kwenye kiti na kumwangalia mwalimu. Kisha akamwambia, niko tayari mwalimu. Ticha akakaza, upo tayari na nini? Kufaulu mtihani wangu. Ticha akamwangalia juu mpaka chini na kumwangalia tena mtoto na kumuuliza, lini umebadili mawazo yako? Nilifikiria upya. Mwalimu akamwangalia mtoto na kulamba lips juu na chini, akamwambia geuka. Mtoto akawa anageuka. Kisha akamwangalia mwalimu. Mwalimu akamwambia njoo. Mtoto akawa anamsogelea mwalimu taratibu. Alipofika karibu akamuuliza, mbona kama unaogopa? Uko sawa? Mtoto akasema niko sawa. Akamwambia sogea hapa, nadhani unajua navyokupenda. Akamwambia aza na huku chini. Mtoto akainama fisha mkonge. Baada ya siku kadhaa, Beti akakutana na mwalimu. Mwalimu akamsalimia, Beti, how are you? Akamwambia niko sawa. Natumai umejiandaa kwa mtihani wa moko unaokuja? Ndiyo, nimejiandaa. Unasoma Ndiyo. Ushauri wangu mdogo, nataka usome na usome kwa bidii, na mwisho wa siku utafanikiwa kujitoa kwenye mtego ili kujithibitishia. Sijui umenielewa? Kwa hiyo soma sana, unaweza kufaulu na kupata daraja la kwanza, na kuhakikishia kama utasoma vizuri utapata maksi nzuri kwenye mtihani wangu, na mtihani wangu binafsi na kuhakikishia utapata 100 ya 100, na kucheka na kuondoka zake. Beti akabaki anashangaa na kujiuliza, sijui niende kwa Mr. Ima au nifeli mtihani. Siku nyingine mwalimu yuko ofisini akinyonywa na mwanafunzi, akasikia hodi ya mtu anagonga. Akamwambia subiri, we ni nani? Dara. Akaingia bila hodi. Ticha akafoka, unaingiaje bila hodi ofisini mwangu kama hivyo? Dara anashangaa, aamini kilichotokea. Akimalizia kufunga vifungo vyake na kuchukua koti na kumwambia, ticha, nitakuona baadaye. Mwalimu anawaka, kaa kwenye kiti. Kwa nini unaingia ofisini bila kugonga hodi? Unafanya mpaka napiga kelele. Dara akasema I'm sorry. Akamwambia unajua wewe ndo chaguo langu. Akamwambia I'm sorry, ila sidhani kama ni kweli nachofikiria.
Unafikiria nini? Nyie wawili kitu gani kimetokea kwenu? Anataka kufaulu, na ili afaulu lazima afaulu mtihani wangu. Kuna mitihani miwili, umenielewa? Wewe umefaulu mtihani huu, je, utaki na wengine wafaulu? Kwani hutaki mtu mwingine afurahie? Hebu nenda huko. Dara ikabidi aondoke akiwa amekasirika. Wakati Beti anajisomea, akatokea Dara na kumsalimia. Hai Beti. Akamjibu hai. Je, naweza kukaa? Ndiyo, unaweza kukaa. Baada ya kukaa, Dara akamwambia, Beti, nahitaji msaada wako. Beti akashangaa, unahitaji msaada wangu? Ndiyo. Okay, ni kuhusiana na mwalimu wa hesabu. Akafunga daftari na kumuuliza, kuhusu nini? Okay, sijui ni kama kuchanganyikiwa au ni kitu gani, but sielewi, ila nahitaji msaada, maana nimechoka, kwa sababu nahisi nampenda sana mwalimu. Najihisi nimezama kwake, na aliniambia ananipenda peke yangu. Hivi umechanganyikiwa? Anawezaje kukwambia wewe ndio mwanafunzi pekee anayempenda na ukamwamini? Yaani hata sielewi. Yeye ndio alinitoa bikira yangu na alinifundisha jinsi ya kuvuta bangi, na nikawa kila siku lazima ninunue na nivute bangi, na nimetoa mimba 2 za kwake. Hata sielewi, nimechanganyikiwa. Ndio maana nipo hapa, nahitaji msaada wako. Je, umewaeleza wazazi wako juu ya hili? Hapana, siwezi. Maana naanzaje kuwaambia wazazi wangu kwamba nimetoa mimba 2 za mwalimu wangu wa hesabu na kuvuta bangi? Wananiamini sana. Sitaki wazazi wangu wapoteze imani na mimi. Walijua naweza kujisimamia. Nimekuelewa, lakini inabidi wazazi watambue. Kwa hiyo tunaweza kutoa taarifa kwa uongozi wa shule juu ya kila kitu kinachoendelea? Hapana, siwezi, kiukweli siwezi. Sitaki wazazi wangu wanitazame kama mtu mbaya. Basi sawa, kama utaki wazazi wako wajue juu ya hili, itabidi tuwe na ushahidi ambao tutaonyesha shule nzima na utafanya achukuliwe hatua. Sasa tunawezaje kupata huo ushahidi? Na uhakika sio peke yako unayopitia haya. Kwa hiyo inatubidi tuungane kwa kuwa kitu kimoja ili kufanikisha ushahidi. Dara akakubali huku machozi akimtoka. Beti na Dara ikabidi wamfuate mwanafunzi mwingine ili wapate ushauri. Akawaambia, siku 3 zilizopita ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kulala naye, na wakati wote tukiwa tunafanya mapenzi na huwa ananilazimisha nianze kumnyonya kwanza, juu chini, juu chini, juu chini. Anasema kweli, kiukweli yuko sahihi. Hata mimi anataka nimnyonye kwanza ndio tufanye mapenzi. Hii inaonyesha kwamba anatumia fursa hiyo kumdanganya. Sikiliza, tunatakiwa tuungane. Tunahitaji kuukomesha huu upuuzi na kuonyesha shule ni mtu wa aina gani. Huyu si mtu mzuri. Uhalisia wake unatakiwa ujulikane. Kiukweli sitaki kushiriki. Una maana gani unaposema utaki kuungana na sisi? Tambua haikuhusu wewe tu, inanihusu mimi na inamuhusu kila msichana hapa shuleni. Naomba tuungane. Hapana, siwezi. Sitaki kufeli mtihani wa hisabati. Nadhani mnajua ilivyokuwa muhimu, na sitaki mama yangu ajue. Najua hutaki kufeli mtihani wala mama yako kujua kinachoendelea. Mama yako hataweza kujua. Na kuhusu hesabu, je, unataka kuendelea kumnyonya mwalimu kila testi atakayotoa? Usifanye hivyo. Kumbuka wewe una akili na unajua na unaweza kufaulu hata bila kupata orodha wa mwalimu. Kwa nini sasa unakataa? Naomba tuungane kukomesha hili. Kwa kweli sidhani kama nitaweza. Kwani umechanganyikiwa mpaka usiweze kufanya? Tunajaribu kusaidiana na sisi pia. Tatizo lako nini? Wakambembeleza sana. Mwenzao mwishowe akakubali. Akaja rafiki yao mwingine na kuwaambia, hii ni simu ya kaka yangu. Tunapokwenda kwa mwalimu tunatakiwa tuwe tumewasha kabisa. Tunatakiwa tuwe utailok simu, hivyo hataweza kuona sehemu ya kurekodi. Dara akasema sawa, asante sana, nitamuonyesha. Beti akamwambia Dara, kazi njema. Ikabidi aende huku wenzake wakimsubiri. Dara alipoingia kwa mwalimu akajifanya amekasirika. Mwalimu akamuuliza, niliwaambia wanafunzi wenzako zaidi ya mara 3 ukakataa. Kwa nini unanikwepa? Nakwepa kwa sababu nimekufumania na mtu mwingine. Ona, ujue nini? Msichana ulioniona naye sina mahusiano naye ya seriously. Alifeli mtihani wangu, akataka nimsaidie. Sina kitu kingine zaidi ya kumsaidia. Wewe ndio msichana wangu hapa shule. Sijui umenielewa? Basi sawa. Vipi kama atapata mimba? Na unajua nimetoa mimba zako 2. Alafu unaniambia yule si chochote. Mpenzi, hawezi pata mimba bwana. Hawezi, kwa sababu kila kitu ni maliziano na siku zote natumia kinga. Nadhani umenielewa. Na kuahidi mara hii sitokupa tena mimba. Sitamwaga ndani. Umenielewa kipenzi? Pia na kinga za kutosha, njoo basi. Kama una furaha, smile basi kidogo. Dara akatabasamu akionyesha anautaka. Sikiliza, nakupenda sana. Kiukweli nimevurugwa kwako. Hata baada ya kumaliza shule, bado nitakuwa na hisia na wewe. Dara kapagawa, kashaanza kuutaka. Mwalimu anatiririka tu maneno ya kumshawishi. Kisha akamwambia, na kipindi nitakuja baadaye. Mwalimu akasema, hebu subiri kwanza, na kunyanyuka na kumfuata Dara. Kisha akaangalia kama kuna mtu yoyote karibu. Kisha akaanza kumfuata Dara. Unajua nini? Nimekumisi sana. Hebu rudi kwangu. Yaani hisia nilizonazo kwako ni zaidi ya unavyofikiri. Dara akasifiwa na mwalimu akalegea. Mwalimu akamwambia, nadhani unajua ninachokipenda. Hebu njoo tufanye hata mara moja kabla hujarudi darasani. Mwalimu akakaa kwenye kiti. Zara akavua koti na kupiga magoti ili aanze kumnyonya mwalimu mshedede. Dara alipotoka kwa mwalimu akawafuata wenzake na kuwaambia, sijarekodi.
wenzake wakachoka. Mbona sasa umekuwa hivyo? Nadhani unalijua hilo, kwa sababu hili halikuhusu wewe tu, bali sisi wote. Ni kuhusu kila msichana ambaye kwa sasa yuko darasani. Tazama, umetoa mimba nyingi kwa ajili yake. Je, unatamani uendelee kutoa mimba? Unafanya fea kwa wasichana wengine pia. Kama hutoweza kukomesha hili sasa, na kama hutopata ushahidi, hatutoweza kufanikisha hili. Baada ya Beti kuongea sana, mrembo alileta simu akasema, mimi nashauri Dara uende. Dara akawa anakataa. Mwisho wa siku akakubali. Dara akaenda mpaka kwa mwalimu. Mwalimu akamwambia, ingia ndani. Oh, Zara, ndiyo mimi. Unaendeleaje? Naendelea vizuri. Vipi? Ulitakiwa kuwa darasani. Mbona upo hapa sasa? Kuna tatizo? Hapana, nimekuja kukuona kwa sababu ya mtihani wiki ijayo na Moko. Nimekuja kukwambia nitaendelea kulala na wewe ili nifaulu testi na mitihani. Mwalimu akamwambia, Zara, kwanza kabisa utalala na mimi mara nyingi kidogo. Tutakuwa tunapiga hesabu. Umenielewa? Mpaka utafikia kiwango ninachotaka. Shule haiwezi kukupa, ila mimi nina alama 100. Utafaulu mtihani wako, sawa? Umenielewa? Ndiyo. Niambie kingine. Tunavyokuwa tunalala, nisingependa wazazi wangu wajue. Sitoweza. Yaani niandike kwenye matokeo tumelala wote ndio umefaulu mtihani? Haiwezekani. Hakuna atakayejua, walimu wala mamlaka ya shule. Mimi ni mwalimu ninayeaminika hapa shule. Hata marafiki zako na wanafunzi wengine, kama umenipa utamu, ndiyo maana umefaulu. Kwa hiyo usiogope, umenielewa? Naona kabisa baada ya mwalimu mkuu anayefuata ni mimi. Je, kuna kitu kingine tena? Hapana. Kama hakuna, njoo usafishe mkonge. Si unajua napenda. Mwalimu, na kipindi sasa, baadaye nitakuja. Una uhakika? Ndiyo mwalimu. Wakati Zara ananyanyuka ili aondoke, mwalimu akamwambia, si unajua nachopenda? Njoo basi hata unichumu. Zara akamsogelea mwalimu na kumchumu. Zara akafungua mlango na kuondoka. Mwalimu akawa anavuta picha jinsi ya Zara atakavyokuja kumsafisha mkonge. Najua kuna muda utatambua kama naitwa Ima Brinks, na nitanyoosha wenzako na mwingine moja baada ya mwingine na mwingine na kucheka sana na kumalizia wote. Kesho yake mwalimu akasikia mlango unagongwa, akamwambia karibu. Akaingia Beti, akafuata Zara, kisha hivi akawauliza kuna tatizo gani? Akashtuka kumwona mwalimu mkuu na kusimama chapu na kumsalimia. Akatoa simu na kuiweka mezani na kusema siri, huku sauti yake ikisikika ikimlagai Zara. Kisha akamwambia, ni aibu, umeniangusha kwa kiwango cha juu sana. Wewe wa kutembea na wanafunzi midevu yote hiyo, unatia aibu. Kwa maelezo kamili utayatoa kwa maafisa polisi, kwa sababu niliwapigia, kwa hivyo wanakuja. Mimi naendelea kutunza huu ushahidi kwa sababu utatumika mbele ya mahakama. Ushafutwa kazi. Sitaki kukuona popote pale kwenye hii shule, wala wanafunzi wangu usijaribu kuwa karibu nao. Usipofuata maelekezo yangu nitakuonyesha mimi ni nani. Mpumbavu wewe. Nenda kajinyonye mwenyewe huo mshedede wako. Na kuambia watoto rudi darasani. Ticha kabaki ameduaa. Beti akamzomea hilo. Na huo ndio mwisho wa hii movie yetu. Ila usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment chaneli yetu ya WE Media.